Jaji Mkuu David Maraga amewataka wanasiasa wajiepushe kumhusisha kwa mradi wa serikali jinsi Rais Kenyatta alivyodai akiwa Kisii kuwa yeye alipewa kazi na serikali ya Jubilee. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Maraga amewakumbusha wanasiasa kuwa alipitia taratibu na mchujo mkali wa tume ya utumishi wa mahakama JSC, wala rais hakuwa na nafasi kwa hilo. Amesema asasi hiyo ni muhimu kwa haki na itaendelea kuwa msimamo usiopendelea mrengo wote wa siasa.